Registrar of political parties nchini Kenya wamekataa kuregister kundi la Gen Z kama chama. Ikumbuke kwamba hapo awali kulikuwepo na ombi kwamba Gen Z iregistiwe kama chama almarufu kama Gen Z movement. Lakini kutokana na ripoti ambazo Gen Z wamepata, wameweza kuambiwa kwamba hilo haliwezi kuwa possible. Kwa sababu ukienda na Article 9 ya Constitution, inaashiria kwamba jina kabla lipewe chama lazima kuonyeshe inclusivity, lakini jina la Gen Z halina inclusivity kwa Wakenya wote, na hivyo hilo linasababisha Gen Z movement kutorejistiwa kama chama. Na hii ni kama pigo kwa Gen Z, kwa sababu walikuwa wameamua kwamba Gen Z movement iwe ni movement ambayo ita act kama opposition katika taifa la Kenya. Lakini kwa upande huo imeweza kugonga mwamba. Lakini wana Gen Z wameweza kuweka wazi kwamba wataendelea na azma yao ya kuhakikisha kwamba wanapigania taifa la Kenya. Tunaendelea kufuatilia taarifa hizi, na bila shaka ujio wote ambao unazunguka siasa za taifa la Kenya utaupata kwenye channel hii. Subscribe kwa mengi zaidi, au sio? Peace.